Okay, hicho ni kipindi cha smartphone, na smartphone kama kila mtu anafikiria ana smartphone, na unaitunzaje hiyo smartphone? Maana smartphone sasa hivi sio kama simu za button kama ilivyokuwa kipindi cha nyuma. Smartphone kama smartphone zinakusanyaga takataka vinavyoitwa cake. Cake huwa zinatakiwa zifutwe ili simu yako iwe nyepesi, sio mara kwa mara. Hapa nina app mbili, kuna moja inaitwa CC Cleaner, kuna CC Cleaner na kuna Clean Master. Okay, tuingie kwenye Clean Master tuangalie ubora wake wa kutambua hizo takataka ni upi. Okay, click junk files. Sijaitumia, nina muda na kama almost a week, na karibia wiki, kwa hiyo tuangalie, tuseme nina wiki ili nje nionyesha kusanya keki. Okay, hizi ni MB ambazo zimejikusanya 745 MB ambazo zina kazi, natakiwa zi zinafutwa mara kwa mara ili zi zinaachia nafasi. Unaweza ukasema simu yako imejaza nafasi, kumbe tatizo ni keki zilizojikusanya kwenye simu zinazotakiwa zi zinafutwa mara kwa mara. Okay, turudi nyuma tuijaribu tena na sikina chene na yenyewe inatambuaje hizo takataka kiki ambazo zinatakiwa zi zinafutwa. Okay, tuna click analyze. Analyzing storage. Okay, inagundua smartphone sio kama simu za button. Smartphone zinatakiwa zi zinatunzwa, sio nje tu, na ndani pia. Okay, analyzing. Okay, hii inasema 760 can be cleaned but finishing cleaning huku imaanisha 658. Okay, hizi app zote naona ni nzuri na pia ni nyepesi, lakini nyepesi zaidi na nitashauri CC Cleaner ndio nyepesi zaidi. Okay, tuangalie na ukubwa. Clean Master inachukua ukubwa gani? Inachukua, natumia kwenye RAM, inatumia karibia MB 50. Okay, kwenye storage inatumia 63 MB ambayo ni kubwa, lakini naona kama Clean Master kidogo inakuwa nzito tofauti na CC Cleaner. I think kwa ushauri wangu ni nategemeana na unataka unataka Clean Master ipi nzuri, yaani unataka cleaner ipi nzuri ya kutia simu yako. Unaona kama ina MB 43, mimi nategemeana, lakini mimi kwa mimi ninavyoona naweza nikatumia Clean Master baadaye nikaifuta nikarudi kwenye CC Cleaner, baadaye nikaifuta nikarudi kwenye Clean Master. Yaani apps zinatengenezwa kwa kufanana, zinatengenezwa huku hitaji la huku inataka, hitaji la huku inataka. So inategemeana na wewe unatakayoona inayokufaa ni ipi. Kama simu yako ni ndogo, uwezi kaweka Clean Master, itafanya simu yako iwe nzito zaidi. Kama ina RAM GB 1 hadi 2, na ushauri utumie CC Cleaner, ndio nzuri zaidi. Haiwezi kufanya simu iwe nzito wala hiyo ina lag, yani hiyo inakwama kwama. Kwa simu ambazo zinaanzia RAM GB 2, nashauri Clean Master ndio nzuri zaidi. Okay, kati ya hizi hapo nafikiri zote ni nzuri, inategemeana na matumizi yako, inategemeana na ukubwa wako wa simu, inategemeana na RAM yako. So ni hayo tu. Please sawa kusubscribe na kushare hii video kwa mtu atakayenufaika nayo. Asante.